Habari za asubuhi. Kwa majina naitwa Ziana Fara, ndio mkurugenzi wa mahusiano na mawasiliano Vodacom Tanzania. Na lengo la kuwaita hapa leo ni kuongelea juu ya nafasi ya Kanu Nwankwo ambayo kwa kipindi cha siku tatu zijayo atakuwa na sisi hapa Vodacom Tanzania pamoja na events zetu kadhaa, ikiwa tunaanza kampeni yetu ya Twende Butiama ya mwaka huu 2024. Kanu ataelezea zaidi juu ya yeye binafsi, foundation yake pamoja na activities zake kama UN Goodwill Ambassador. Nadhani mnaelewa malengo ya Twende Butiama ambayo pia Gabriel Landa hapa ataelezea kwa kina kidogo, but sisi kama Vodacom Tanzania Foundation na Vodacom Tanzania tumeingia ubia pamoja na Twende Butiama kwa malengo matatu. Ya kwanza ni education, ambayo elimu, kuboresha mazingira ya shule ili kuhamasisha wanafunzi zaidi kupata elimu bora. Pia tumeingia lengo la pili ni afya, kuboresha afya, na tunafanya hii kupitia kambi za afya ambazo zitafanyika kuanzia Dar es Salaam mpaka tunapofika kule Butiama, na lengo ni kuwafikia watu ya zaidi ya 100,000 kutoa huduma za kiafya pamoja na kuanzia diagnosis mpaka referral pale wanapofika mahospitali. Okay. Good morning all. Good morning. My name is Kanu Nwankwo. A football legend, former Nigerian captain, UNICEF ambassador, the founder of Kanu Foundation, so on and so forth. We are here. I'm very happy to be here, especially being invited by Vodacom. Thanks to Vodacom for bringing me to Tanzania. I don't normally go, should I say, everywhere, but when it's unique, when it's important, when it's to do with what I love to do, then I definitely come out. People always ask, where is Kanu? We don't normally see him, but Kanu is here today, and you can see me. Vodacom Foundation is doing a great work, and Kanu Foundation is partnering with Vodacom Foundation in terms of education, in terms of good health, in terms of giving back. And what I'm here today is to do with the cycling. I can tell you one big story. When I went to Ajax, I signed Ajax from Nigeria. The first thing they gave me was a bicycle. I was hoping for a car, and they gave me a bicycle. So I always go in the morning with the bicycle to training and bicycle back. But I found out that it's healthy. It keeps me strong, it keeps me fit, and it's very cheap. So in terms of moving around, I think bicycle is more important than car, because there's a lot of places that you will go, and cars can't go that. And at the same time, when you're always in a car, you feel your back. And when you're bicycle, you enjoy it, and it's fit for you. But let me go to where we are here today. I'm here to support what Vodacom is doing, and Kanu Foundation have been established in the year 2000, and we have done 690 open-heart operations for African children with heart problems. And we have almost 100 on the waiting list. And when I talk about them, I talk about kids. I talk about children of 7, 6, 8, 9, kids that cannot even smile, kids that are about to die, kids that their families is being affected because they don't see their little ones happy or enjoy themselves. But Kanu Foundation have helped and bring smiles and hope to all those people that have had problems. Kwa majina naitwa Gabriel Landa, ni kiongozi wa msafara wa Twende Butiama. Ni msafara ambao tunatumia baiskeli kuanzia Dar es Salaam mpaka Butiama, kwa lengo kuu la kumwenzi baba wa taifa. Nafikiri tukiongea baba wa taifa hakuna asiyemfahamu. Tunatumia baiskeli kama njia mojawapo ya kumwenzi baba wa taifa kwa sababu alikuwa akitumia baiskeli. Nafikiri tumeshasikia kutoka kwa legend kwamba baiskeli ni sehemu ya afya, kwa hiyo kuboresha afya. Kwa hiyo tunatumia hiyo kama njia pia ya kuweza kuhamasisha. Ni mwaka wa 6 sasa tangu tulipoanza 2019, na tumekuwa tukifanya hii misafara kwa malengo. Tunaendesha kwa malengo ya kuenzi falsafa ya baba wa taifa ambayo ni kwenye swala zima la maendeleo. Baba wa taifa alikuwa na kampeni ya kupambana maadui watatu wa maendeleo ambao ni ujinga, umaskini na maradhi. Kwa hiyo Twende Butiama imejikita zaidi katika kuhamasisha elimu, afya pamoja na mazingira. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya shughuli mbalimbali tunapokuwa kwenye msafara, ambapo kwenye upande wa elimu tumekuwa tukihamasisha wananchi kwa ajili ya kuchangisha madawati ambayo yanasaidia katika kuboresha mazingira ya wanafunzi kwenda kujifunza katika shule mbalimbali. Kwa hiyo tumekuwa tukichangisha madawati kutoka kwa wadau mbalimbali ili kuweza kuyakabidhi kwenye baadhi ya shule ambazo zina uhitaji. Jambo la pili ni upande wa mazingira, ambapo tunaamini kwamba maendeleo endelevu yanategemea mazingira. Kwa hiyo tumekuwa tukihamasisha wananchi kwa ajili ya kutunza mazingira, na kwa sababu kila mtu anafahamu athari za mazingira ziko wazi, kwa hiyo kujaribu kuhamasisha wananchi ili waweze kutunza mazingira. Tumekuwa tukitumia njia mbalimbali, mojawapo ni katika upandaji wa miti, ambapo tuna kampeni inaitwa Miti kwa Umri, ambapo kila mwananchi anapaswa kupanda miti kulingana na umri wake. Kwa mfano, kama birthday yako mwaka huu ni miaka 30, basi unapaswa kupanda kuanzia miti 30 na kuendelea. Na kwa kufanya hivyo tumeweza kuhamasisha upandaji wa miti katika sehemu mbalimbali, hasa kwenye mashule na kwenye taasisi mbalimbali. Jambo la tatu ni upande wa afya, ambapo tunaamini kwamba ili taifa liweze kuendelea linahitaji raia ambao wana afya njema. Kwa hiyo tumekuwa tukihamasisha watu waweze kutunza afya zao, na kubwa zaidi ni kufanya mazoezi ili kuweza kuondokana na magonjwa yasiyoambukiza. Tumekuwa tukihamasisha watu watumie baiskeli kwa sababu ni rahisi kuitumia, lakini pia unaweza kuitumia kwa ajili ya kutoka eneo moja kwenda jingine, ikakusaidia kwa usafiri, lakini kwa wakati huo ukiweza kujenga afya yako. Na kwa kupitia msafara wa Twende Butiama ambao una urefu wa zaidi ya kilomita 1500, tunaamini kwa mshiriki atakayeshiriki atakuwa na afya njema sana, na hivyo kuweza kuchangia katika maendeleo ya taifa. Kwa mwaka huu 2024 tupo na Vodacom ambao tumekuwa nao tangu mwaka jana, ambapo wameweza kutusupport ili kuweza kufikia haya malengo. Kwa mwaka huu tutakwenda mikoa 12, ambapo tutaweza kukabidhi madawati zaidi ya 1000, kupanda miti zaidi ya 6000, na pia kuweza kuwa na hizo kambi za afya katika mikoa mbalimbali ambayo tutapita tukiwa kwenye msafara. Washiriki zaidi ya 100 wameshajiandikisha, na tunategemea kuondoka tarehe 29 mwezi wa 9, na tunategemea kuwasili Butiama siku ya tarehe 13 ili kuweza kushiriki siku ya kumbukumbu ya kifo cha hati baba wa taifa ambayo hufanyika kila mwaka tarehe 14 mwezi wa 10. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi ili waweze kushiriki nasi, na tutakuwa na matukio mbalimbali kabla ya kuanza, na tunawakaribisha sana, na tunaamini kwamba kwa namna moja au nyingine kila Mtanzania anayo nafasi ya kuweza kuchangia katika elimu, afya na mazingira. Asanteni sana.